Mpenzi mtazamaji wa Mazingira TV na msikilizaji wa Elimika Online Radio, leo tupo kwenye Earth Day ambayo ile tukio limefanyika kwenye shule ya Umoja hapa wilayani Temeke, ambapo nimekutana na mmoja wa wadau ambao wameshiriki kwenye ile tukio la Earth Day. Dada, unaitwa nani vile? Kwa majina naitwa Regina Magoke, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Pia mimi ni mwanaharakati katika mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi endelevu katika nchi yetu na taifa kwa ujumla. Okay, ukiwa kama mwanaharakati wa mazingira, unaizungumziaje siku ya leo? Siku ya leo ninazungumzia katika mabadiliko yaliyo sahihi, kwa sababu tunaposema kuhusu Earth Day, ni siku ya dunia, sio kwamba inafanyika leo tu, ni siku ambayo itakuwa ni tukio endelevu, ni movement ambazo zitakuwa zinafanyika kila siku. Yote ni kwa ajili ya kuweka dunia yetu katika hali safi na salama kupitia mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kutokea. Hivyo kuna movement mbalimbali na harakati mbalimbali kupitia mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi zinazoendelea kufanyika na zitakazoendelea kufanyika. Hatutaishia tu kuzunguka hapa hapa kufanya matukio mbalimbali, hapana, lakini tunazuka sehemu mbalimbali. Mfano, leo tupo hapa Temeke katika shule hii ya msingi Mburuni. Tumepanda miti na tunajua kabisa mti ni uhai. Mti ni uhai, na kwa nini watu wengi wanasema mti wangu uhai wangu? Kwa sababu tuna faida nyingi kutoka kwenye miti. Kwanza, miti tunapata hewa safi kutoka kwenye miti, ambapo sisi kama binadamu na viumbe hai tunaweza kuishi katika hali iliyo safi na salama. Pia miti husaidia kuleta mvua, ambapo maji yanayotoka kwenye mvua yanasaidia katika shughuli mbalimbali. Mfano, kuna kilimo na shughuli mbalimbali za viwandani kama vile usafi. Pia miti inatumika kama raw materials, na maanisha kwamba ni kati ya products ambazo zinahitajika viwandani kwa ajili ya shughuli mbalimbali, mfano vile uzalishaji wa makaratasi, majaradio na machapishio. Pia miti ni kivutio cha watalii. Nasema hivi kwa sababu gani? Tuna artificial forest na natural forest, na hiyo yote inafanyika na sisi wanadamu. Tunapopanda miti yetu, tunavutia watu, mazingira kwanza yanapendeza, tunavutia watu, na ambapo tunapata fedha za kigeni ambazo zinatumika katika shughuli mbalimbali. Mfano, hapa kuna shule zimejengwa, madawati yameletwa, wanafunzi wanasoma na watu wanapata ajira vile vile. Lakini kutoka kwenye hii miti inasaidia ardhi kuwa imara, ambapo ardhi hii inatumika katika shughuli mbalimbali, kuna kilimo, ufugaji na kadhalika. Kwa hiyo nitoe rai kwa kila mtu anayenisikiliza kwamba ni jukumu la kila Mtanzania kutunza mazingira yawe safi na salama kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Na hapa tukiangalia, tupo katika mapambano na harakati za kuelekea katika maendeleo endelevu ya jamii zetu na taifa kwa ujumla. Hivyo tunapomuona kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kupitia ofisi ya makamu wa rais, Wizara ya Muungano na Mazingira, Mheshimiwa sana Dr. Suleiman Jafo kaanzisha kampeni zinazojikita katika mazingira. Kuna Soma na Mti, ambayo hii kampeni inahusika katika mashule, vituo mbalimbali kama ni vya afya na kadhalika. Tumeona kiongozi wetu amekuwa ni mstari wa mbele sana katika harakati za kufanya mazingira yetu yapendeze. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mtanzania kutunza mazingira, mazingira yawe safi na salama. Kwanza, unapoweka tu mazingira yako safi, kuna vitu mbalimbali ambapo inasaidia, kwa mfano fedha zisizoepukika. Kwa mfano, mimi ni afisa afya, ninapofika katika mazingira nimeyakuta machafu, lazima nikutoze fine. Lakini kwa nini yote yatokee? Wewe ni kwa ajili unatakiwa kuweka mazingira yako safi na salama. Kesho pia tunaenda kufanya usafi katika fukwe za bahari. Naomba nitoe wito kwa kila Mtanzania anayesikiliza kwamba tuungane pamoja kuweka mazingira yetu yawe safi. Katika harakati nyingine za kuleta maendeleo kwa jamii zetu na taifa kwa ujumla, mazingira yanabeba kitu kikubwa sana. Kama toka nimeambia kwamba mazingira yanapopendeza tunavutia watalii. Kupitia watalii tunapata fedha za kigeni, ambapo hizo fedha zinatumika katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Asante. Asante sana na kushukuru sana kwa muda wako . Asante pia. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Mazingira TV, na hapa ndo mwisho. Umemsikiliza vizuri, dada ameelezea vizuri masuala mazima ya mazingira, kaelezea kila kitu, jinsi gani faida ya miti na kwa nini wamekuja kupanda miti hapa kwenye shule na sio sehemu zingine za mtaani. Yote umeyapata kutoka kwake. Asante sana kwa kunisikiliza na asante sana kwa kunitazama.